Tunaendelea kumshukuru Mungu. Leo ni siku ya pili kama ambavyo tulieleza toka jana ya kwamba tunazo shukrani za dhati kabisa kwa ajili ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kusudia tuwe na siku tatu za maombi, na sisi hatujazichukua kwa wepesi wepesi. Tumeanza jana tulikuwa na maombi ya toba. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya maombi hayo. Tuna hakika kwa kadri ambavyo tunaendelea, Mungu anatenda mambo makuu. Na utaona nchi imejaa mvua zinanyesha, na sisi ni maombi yetu. Mvua hizi zinaponyesha zikasafishe kila virusi vya corona vilivyozagaa kwenye mipaka ya nchi yetu ya Tanzania. So leo kwenye kipindi hiki cha kutuongozea wasaa mwingine wa maombi, na ukumbuke tunapoomba hapa, nina hakika na wewe uko uliko unaendelea na maombi. Sisi tuko hapa tu kwa ajili ya kukuongoza, alafu wewe unapokea kijiti, tunaendelea kwa pamoja. Leo mtumishi wa Mungu Pastor Patrick atakuwa anaongoza zoezi hili la maombi ya siku ya pili, na ni heshima yangu sasa kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Karibu sana Pastor Patrick. Asante sana. Na karibu watu wa Mungu, wako tayari kwa ajili yako. Asante. Na tafadhali tuwahudumie. Amen. Amen. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu mahali popote mlipo Tanzania na nje ya Tanzania. Ninawasalimia kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wetu aliye hai. Mimi naitwa mchungaji Patrick, kama nilivyotambulishwa na Pastor Sini, ambaye ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Free for Jesus. Tunatumika chini yake. Lakini leo ni siku ya pili ya maombi yetu kwa ajili ya kuliombea taifa. Na kikubwa siku ya leo tunaombea habari za kuvunja nguvu zote za giza. Jana ilikuwa toba, leo ratiba yetu ni maombi ya vita ya kupambana na kirusi corona, ambacho dunia imekosa majibu, dunia imekosa uelekeo. Wafalme wa nchi mbalimbali, mataifa mbalimbali wamekosa majibu juu ya gonjwa hili la corona. Lakini sisi tuliyeokoka, au wana wa Mungu, au hata wewe kwa imani yako, unao uwezo wa kumsii Bwana kwa imani ulionayo, kama mwongozo wa Rais wetu alivyosema. Na Mungu wetu akasikia maombi na akaponya nchi, akaponya taifa, akaponya dunia kwa ujumla. Usinyamaze. Lakini sisi kama Free for Jesus hatutanyamaza, na hatuwezi kunyamaza, kwa sababu tunahitajika tufanye kazi ya Mungu sawasawa na alivyotuita. Hata bila kupoteza wakati, tuende kwa ajili ya kupitia neno la Mungu kwa kifupi, tusome neno la Mungu kifupi, alafu tuingie kwenye maombi ya vita kwa ajili ya hiki kirusi corona, ambacho kimekuwa tishio na gumzo katika dunia hii. Tusome kitabu kile cha Yohana sura ya 10 mstari ule wa 10. Biblia inasema hivi. Maandiko yanasema hivi. Mwivi, narudia tena. Biblia inasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Maandiko yanasema mwivi alikuja ila aibe na kuchinja. Tunamzungumzia mwivi gani? Mwivi tunayemzungumzia hapa, maandiko yamesema ni shetani. Shetani amekusudia kuua na kuchinja na kuiba. Sikiliza nikwambie kwa kifupi. Kwa nini nazungumzia kuiba? Biblia imeandika kuiba, mwivi ila aibe, haji ila aibe. Kuiba ni kuiba uhuru wa watu, kuiba nafsi za watu, kuiba maisha ya watu. Watu wanakufa, watu wanapoteza jamaa, wanapoteza tumaini, wanapoteza ndugu. Yaani mwivi anapokuja, anataka kuja kuiba uhuru wako, hata ukuabudu. Kwa hiyo sisi tupo hapa kwa ajili ya kupingana na huyo mwivi, kwa sababu Yesu alijitambulisha akasema yeye alikuja ili tuwe na uzima, tena tuwe nao tele. Kwa hiyo magonjwa hayana nafasi tena juu ya dunia hii, magonjwa hayana nafasi tena juu ya taifa la Tanzania, kwa sababu sisi tunaye Yesu ambaye anasema tutakuwa na uzima, tena uzima tutakao kuwa nao tunao tele. Hauna mashaka, hauna vipimo, kwa ajili ya neema ya Yesu ambaye ametupa. Maandiko yanasema kitabu kile cha Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 18 na mstari wa 8 na 9. Nitasoma pale haraka haraka bila kupoteza wakati, ili tuingie kwenye maombi
kwa ajili ya kuliombea taifa letu, kuombea dunia kwa ujumla, ili Mungu aepushe hili gonjwa ambalo linakuja, limekuwa tishio katika ulimwengu wa sasa. Watu hawana mashaka, watu wameibiwa uhuru wao, watu hawana muda hata kufanya biashara, watu wamejifungia ndani, lakini sisi hatutaunyamaza mpaka pale Mungu atakapoachilia majibu, kwa sababu amesema tuombe bila kukoma. Sikiliza nikwambie, nisikusomee huu mstari Yeremia 1 mstari wa 8, nitasoma na ule mstari wa 9, mstari wa 10. Maandiko yanasema usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi niko pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Mstari wa 10 anasema, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Maandiko yanasema usiogope kwa sababu ya hao. Hatutaogopa kwa sababu ya corona. Hatutaogopa kwa sababu ya vitisho vya huyo corona. Corona ni mdudu. Corona ni virus. Virus ambayo inasababisha watu wanakosa uhuru, wanakosa amani, wanauoga. Biblia inasema usiogope kwa ajili ya hao. Hao ni viumbe ambao wanaweza kuharibiwa na Mungu kwa dakika sifuri. Tunaye Mungu mwenye nguvu zote. Tunaye Mungu anayeweza yote. Kwa hiyo akasema, ninakutuma leo ili ubomoe na kuharibu, ili kujenga na kupanda. Sikiliza nikwambie hapa, kwamba tumetumwa duniani kama watumishi wa Mungu ili kuharibu, ili kubomoa na kumoa kazi za shetani, kama alivyosema yeye ya kwamba yeye amekuja ili tuwe na uzima, tena tuwe nao tele. Kwa hiyo kama ametupa uwezo wa kuwa na uzima na kuwa na uzima wa tuwe nao tele, kwa hiyo tunasimama na hilo neno kwamba lazima, kama Mungu alivyotuita ya kwamba tumoe, tubomoe, tuharibu ili kujenga na kupanda, nasi tunasimama leo kwa siku ya leo ya pili, ili kuombea taifa la Tanzania, kuombea dunia kwa ujumla, kwa habari ya gonjwa hili corona, ya kwamba lenyewe halina mamlaka juu ya taifa hili, ya kwamba Tanzania lazima iwe salama, kwa sababu watumishi wa Mungu tupo, tunaweza tukasimama kama Bwana alipotuita. Amesema tusiogope, ametupa uwezo wa kuomba, kutamka, na kirusi corona kitaondoka. Mpendwa ndugu yangu, mahali popote ulipo, unaweza kaungana nasi kuendelea kuombea taifa hili. Na leo ni siku ya pili, na kesho tunamaliza maombi yetu ya siku ya tatu kwa mujibu wa maelezo na agizo la rais wetu John Pombe Magufuli. Sikiliza, na tumalize na kitabu hiki, Luka 9 mstari ule wa 11. Maandiko yanasema hivi, fuatana nami taratibu, kwa sababu tunataka twende tukamsii Bwana kwa habari ya tatizo hili la gonjwa la corona, ambalo watu wamepoteza matumaini kabisa, watu wanapoteza hata ndugu zao wa karibu, wamebaki na majonzi. Ngoja tusome hili andiko. Andiko katika Luka 9 mstari wa 11. Biblia inasema, na mkutano walipojua walimfuata, wakakaribisha, akawa akisema nao habari za ufalme wa Mungu. Maandiko yanasema akawaponya wale wenye haja ya kuponywa. Na sisi kama Watanzania tunasema hivi ya kwamba wapo Watanzania wana haja ya kuponywa. Tupo Watanzania tunahitaji kuponywa. Na Yesu aliyeponya kipindi kile ndiye huyu leo tunatangaza habari zake ya kwamba anaweza kuponya hata wagonjwa wenye haja ya kuponywa. Katika hospitali zote za Dar es Salaam, hospitali zote za mikoa yote ya Tanzania, na hospitali zote duniani kote, wengine wako machumbani mwao, wengine wamefungiwa mpaka sasa wako karantini, hawa wana haja ya kuponywa. Yesu anaweza kuponywa. Yesu anaweza kuponya magonjwa mbalimbali, magonjwa ya kila namna. Biblia inasema jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki ulikimbilia nao wakawa salama. Nasi tumelikimbilia jina la Yesu kwa sababu jina lina mamlaka ya kuharibu kazi za shetani za kila namna. Nami ninasimama kama kama mtumishi wa Bwana wa majeshi kuombea taifa hili. Hapo hapo ulipo, kabla hatujaendelea mbele, nianze kuomba kwa ajili ya gonjwa hili. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe unakusudia mambo makubwa katika taifa, katika dunia. Lakini Bwana, tunakushukuru kwa sababu umemfunulia rais wetu John Joseph Pombe Magufuli
ya kwamba tuingie siku tatu za maombi kwa ajili ya kuombea taifa, kuombea wagonjwa na kuombea kirusi hiki corona kikaondoke. Mungu umesema naye katika ndoto au katika mawazo, lakini Bwana ulikuwa umekusudia kuiponya nchi. Kama vile Mungu wa mbingu nacho uliposema watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba na wakaacha njia zao mbaya, na utasikia maombi yao na utashuka kuiponya nchi. Nasi tunasimama kwa neno lako hilo ya kwamba unaweza kuponya. Kama uliponya wakoma, kama uliponya magonjwa yote, kama uliharibu vile vibaya vilivyokuwa vinashambulia wana wa Israeli, leo tunakuhitaji Tanzania. Leo tunaombea taifa la Tanzania. Leo tunakuita juu ya taifa la Tanzania. Ponya taifa letu, ponya magonjwa mbaya, ponya gonjwa la corona, ponya gonjwa la corona. Ninakuapisha ewe corona, huna mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Ninakupinga, huna mamlaka juu ya Tanzania, huna mamlaka juu ya dunia hii. Shetani wewe uliyevaa ngozi ya corona, ngozi ya kirusi cha corona, leo ninakuapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hauna mamlaka juu ya wanadamu, hauna mamlaka juu ya taifa la Tanzania, maana Bwana amesema ya kwamba alikuja duniani ili tuwe na uzima, tena tuwe nao tele. Shetani una mamlaka, shetani ninakufunga, huna mamlaka. Toka taifa la Tanzania, toka katika dunia hii, toka katika dunia hii. Achia hao wagonjwa, tunawafungua kwa jina la Yesu. Wewe wazima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na haribu kila kazi ya shetani iliyosimama kinyume. Bwana akasema ya kwamba, Baba ulisema ya kwamba akila atakaye tubu Mungu tamsamehe na kumponya magonjwa yote. Tunaharibu kazi za shetani, tunaharibu kazi za adui mwovu, tunavunja kila madhabahu za kipepo, tunavunja kila madhabahu za kichawi, tunavunja kila roho za magonjwa. Magonjwa ya kuambukiza ina majina. Magonjwa ya corona ni jina, gonjwa la corona ni jina, linalo jina hilo ambalo ni jina lisiloweza chochote, lakini sisi tunalo jina lipitalo majina yote. Jina la Yesu Kristo ni ngome imara, jina linaloweza kuponya, jina linaloweza kuokoa, jina linaloweza kulinda, jina linaloweza kusafisha. Lakini iko damu, iko tumaini, iko tumaini la damu ya Yesu, la damu ya mwanakondoo, la damu ya mfalme mwanakondoo. Hiyo damu ikanene mema juu ya taifa la Tanzania, ikanene mema juu ya rais wetu, ikanene mema juu ya makamu wa rais, ikanene mema juu ya waziri mkuu, ikanene mema juu ya mawaziri wote, ikanene mema juu ya viongozi mbalimbali, viongozi wa wilaya, viongozi wa mikoa, ikanene mema juu ya wanadamu wote, wa Tanzania wote. Damu ya Yesu ikawasafishe, ikawafungue, wawe salama. Tunawapinga yule adui, tunakupinga yule adui. Huna mamlaka juu ya Watanzania. Taifa la Tanzania salama, taifa la Tanzania liwe salama, taifa la Tanzania liwe na amani, taifa la Tanzania liwe huru. Shetani huna mamlaka, unayetesa Watanzania, unayefanya Watanzania waishi kwa hofu, unayefanya Watanzania waishi kwa mashaka, leo huna mamlaka. Tunakuharibu kwa jina la Yesu, tunakuharibu kwa jina la Yesu. Dunia yote leo tunatangaza uzima, tunatangaza uzima duniani kote, iwe ni Amerika, iwe ni Asia, iwe ni Indonesia, mahali popote, iwe ni Zanzibar, iwe Malaysia, iwe ni China, iwe ni Itali, iwe ni Iraki, mahali popote, watana wanajamu hawa ninawaweka mbele za Bwana. Wewe wazima, shetani una mamlaka juu ya wanajamu hawa, shetani una mamlaka juu ya roho za Watanzania, juu ya roho za wanajamu, dunia yote, dunia yote. Damu ya Yesu ikanene mema, maana Bwana ulishuka duniani ili kuwakomboa wanadamu na shida zao na dhambi zao. Nami kama mtumwa wa Bwana ninatangaza leo, shetani ninakuamuru kwa jina la Yesu, toka juu ya uso wa dunia, toka juu ya uso wa dunia. Huna mamlaka, ninakataa kila roho zilizonyakamata nafsi za watu zinazoambukiza hiyo hewa ya kirusi corona, ninaifuta katika uso wa dunia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu,
Asante Mwokozi kwa sababu wewe umejaa neema, umejaa upendo, umejaa baraka, umejaa uzima, umejaa furaha. Hata leo Bwana upo, umesema ombeni bila kukoma, umesema tukuite katika Yeremia 3 ule mstari wa 3, umesema niite nami nitakuitikia, nikuonyeshe mambo magumu na mazito usiyoyajua. Leo tunakuita Bwana kwa habari ya ugonjwa, ukaondoe cheusi wa Tanzania, ukaondoe cheusi wa dunia, ili kono corona likapotee, likapotee kwa jina la Yesu. Asante Mwokozi kwa sababu wewe ni mwema, unaweza ufame. Tunakabidhi yote mikononi mwako kwa habari ya gonjwa hili, tunaamini ya kwamba linaondoka kwa utukufu wa heshima ya jina lako. Asante Roho Mtakatifu, maana upo kutawala dunia hii katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kushukuru wewe uliyefuatilia clip hii kwenye YouTube, na wewe unayefuatilia kwenye Instagram. Kwa majina yangu kama nilivyojitambulisha, naitwa mchungaji Patrick Wilson, niko chini ya mchungaji kiongozi Emmanuel Mgaya au Masanja mkandamizaji. Mungu akubariki sana sana sana, na lakini pia tukutane kesho, tutakuwa kwenye maombi ya kesho kama tutakavyokuwa tumeelekezwa na mchungaji kiongozi mahali hapa. Tukutane hapa hapa. Mungu akubariki. Karibu sana pastor. Amen, amen, amen. Amen. Popote pale ulipo, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshangilia Bwana kwa sababu ninajua umepokea na unaendelea na maombi. Kumbuka tu ya kwamba hatutanyamaza, hatutaacha kwa siku 3 mfululizo kuendelea kumtafuta Bwana mahali hapa. Mungu tunayemwamini ni lazima aingilie kati kwa sababu hili taifa, jana nilikwambia neno moja, nikakwambia taifa hili limekuwa ni taifa la Mungu wakati wote. Hata wimbo wetu wa taifa unauona ni wimbo uliokaa na maombi kabisa. Ndio sababu tunaendelea kumtafuta Bwana hata katika nyakati ngumu, na Mungu anaenda kutuonekania. Nataka nikwambie neno hili, usipate shida kwa ajili ya wachache wanaobeza jitihada hizi. Asikwambie mtu maombi hayawezi. Kuna wakati mwingine nimeongea na watu wanasema hamjui kitu nyinyi. Hivi ni vitu vya kisayansi. Hivi vitu sio vya maombi. Na mimi nataka nikwambie wenye sayansi wenyewe wameshashindwa. Hapa ndipo ambapo Mungu wetu anainuka. Pale ambapo ufahamu unafika mwisho, hapo ndipo Mungu anainuka. Usituambie habari ya wanasayansi. Sisi tunajua jambo moja tu, ya kwamba kila mtu anaposhindwa, Mungu ndipo anapoanzia. Ugonjwa hauna dawa, ugonjwa tiba haipatikani. Tufanye nini kama sio twende mbele za Mungu? Ndio maana shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye yeye kama rais, yeye kama amiri jeshi, anakusudia pamoja na nchi nzima tuingie kwenye maombi kwa siku 3. Kwa nini unyamaze mpendwa? Ingia kwenye maombi popote pale ulipo, na Mungu anaenda kutufanikisha na kuivusha nchi yetu, nasi tutakuwa salama katika jina la Yesu Kristo. Tunapomaliza kipindi hiki, tunakuachia na wewe jukumu uendelee kuomba, nasi tuendelea kumtafuta Bwana kwa siku ya pili, na siku ya kesho tutakuwa tunahitimisha maombi kwa ushindi mkuu. Nataka nikwambie, tarajia kumuona Bwana akifanya mambo makubwa kwa maombi haya yanayoombwa. Leo kila mkoa watumishi wa Mungu wanaomba, kila wilaya watu wanaomba, Waislamu kwa Wakristo, kila madhehebu kwa majina yao wanamtafuta Bwana ndani ya hizi siku 3 kwa nguvu kwa habari ya corona. Nataka nikwambie, corona haitatoboa. Haitatoboa ndani ya hizi siku. Mtaona Bwana kile atakachokifanya. Hajawahi kuliliwa Mungu na anyamaze wakati taifa limekusudia. Na katika hili pia Mungu ataonekana. Lakini hapa ambapo unaelewa ya kwamba haya yote yanafanyika kwa imani. Kuna mtu inawezekana unatuangalia na uelewe, lakini wako wachache wenye imani, wanaelewa kile tunachokifanya, wanaelewa kile ambacho rais amekitamka, na sisi tunaungana pamoja na wale wenzetu wenye imani. Tuendelee kuomba. Biblia inasema sisi tukiamua kusimama na kuomba kwa imani, kwa imani hiyo hiyo Mungu anaweza kuwaponya wana watu wengine. Utakumbuka kuna watu walimbeba mtu mwenye kupooza wakaenda naye kwa Yesu. Walipofika pale jamaa akiwa amepooza, wakatoboa dari wakamshusha yule mgonjwa. Biblia inasema Yesu alipoiona imani yao, sio imani ya aliyepooza, alipoiona imani yao akamponya yule mtu kwa imani za wale. Kwa hiyo wale ambao hawaamini, hakuna shida, wewe baki tu uamini, lakini kwa imani zetu utapokea uponyaji pia. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati tunamaliza hii session, ni kuwashukuru sana kwa vile ambavyo umeshiriki, kwa sababu yoyote ambayo yuko online sasa hivi kufuatilia ibada hii, maana yake umetumia voucher yako kununua bando, ndio sababu umeweza kuwa online pamoja na sisi. Mungu akubariki kwa sadaka yako uliyoitoa ya kufuatilia ibada hii.